langu naitwa Elisha, sema wengi wananifahamu kwa jina la Korg. Mimi ni mwanamuziki, ni Mtanzania, napatikana Dar es Salaam. Vitu vya muhimu sana ambavyo mimi binafsi nilizingatia kwenye muziki ni kuwa na identity ambayo itakutambulisha wewe kwa watu, kwamba uwe na identity yako unapopiga, mtu asikie okay yule jamaa au mtu fulani anapiga kinanda vizuri. Napenda sana kutranspose au kurahisisha maisha kwa njia ya kutranspose. I know in the easiest way kwa watu, lakini it's the hardest way, ni ngumu, na baadaye inakuja inaletaga shida kwenye kwanza kuswitch kwenye keys nyingine. Lakini anyway, tunachotakiwa kufanya ni kujituma, kufanya mazoezi zaidi. Kama una kinanda nyumbani, fanya mazoezi, jifunze. Kama bado haujaenda kwenye shule za muziki, kuna mitandao sasa hivi, tuko kwenye digitali zaidi. Pia kusikiliza sana watu ambao wameendelea, na kuwa na company ya watu ambao wamekuzidi, ili kusudi wewe uendelee kukua zaidi kwenye muziki wako. Kusikiliza watu wa nje, kama ni unapiga gospel, wasikilize watu wa gospel, wapige vinanda, wajue wengi. Humbleness, ili kusudi ukue zaidi, lazima uwe mnyenyekevu kwenye kila ambacho unakifanya. Utaweza kukaa na watu vizuri na kushindana na hata kukusaidia pia. Kwa nafikiri vitu kama hivyo ni vya muhimu tuvizingatie, kwa sababu wote tunaendelea kujifunza, basi tupambanie ili kusudi tuweze kupeleka muziki wetu wa Tanzania mbele zaidi.